Okay, kama kaida yetu, si kazi yetu kubwa ni kuhakikisha na kujulisha wewe juu ya fashion mpya za viatu ambazo zinatoka kila siku. Viatu hivi ni fashion mpya ambazo zimetoka hivi karibuni na unaweza kuvipata mahali popote pale ulipo kwa bei ya jumla au rejareja. Au unaweza kututafuta kupitia namba zetu za WhatsApp, lakini pia kama wewe ni mkazi wa Dodoma unaweza ukaagiza na ukaletewa mahali ulipo.